Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars leo anatarajiwa kutangaza kikosi chake rasmi ambacho kitakachosafiri kwenda pale nchini Ivory Coast kwa ajili ya michuano ya kombe la Afrika, yani AFCON 2024. Lakini yenyewe itakuwa inatumia mwaka 2023 ambayo inafanyika kule nchini Ivory Coast. Mashindano haya yalitakiwa yafanyike mwaka jana ambapo yalishindikana kutokana na mvua zilizonyesha kushindwa kupelekea mashindano ya kuchezeka, na sasa atachezeka kule nchini Ivory Coast. Kwa hivyo kocha mkuu anatarajiwa kutangaza kikosi chake mapema leo, wachezaji ambao wataenda nao kule nchini Ivory Coast ambao watapambania taifa. Lakini pia kutakuwa na maingizo mapya katika timu hiyo ya Taifa Stars. Moja ya maingizo hayo ni wachezaji vijana kutokea pale nchini Uingereza ambao wao walikuwa wanacheza klabu zao kule katika daraja lile la Championship, nao watakuwa ingizo jipya. Lakini tutegemee kuona baadhi ya majina pia atakuwepo kama vile kina John Boko ambao tumezoea kuwaona katika timu ya taifa, na wao kuweza kupumzishwa. Tusubiri kuona kikosi kitakuwa cha aina gani.